Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Leo ni siku ya Pentecost. Wakuhubiri asingekuwa mimi singehubiri leo, lakini wakuhubiri angekuwa mtu mwingine kabisa, ila hakuweza kufika leo kwa sababu ya kupatwa na msiba. Kwa hiyo kwa sababu ya alipatwa na msiba, nikaona nichukue eneo hili ili nihubiri katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo somo letu ama title yetu inaenda kwa jina la siku ya Pentecoste. Siku ya Pentecoste. Pentecoste ni nini? Pentecoste ni siku kuu ya Kikristo kuazimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu juu ya wanafunzi wa Yesu baada ya kupaa kwake. Tukisema leo ni Pentecoste, tunaona uazimisho wa kushuka kwa Roho Mtakatifu baada ya Yesu kwenda mbinguni. Yesu wakati alipokuwa hapa duniani alikuwa anawaambia wanafunzi, msubiri ahadi ambayo Baba yangu amenipa mimi kuwapa. Ahadi ambayo hiyo itakuja mimi nikishapaa. Lakini mnisubiri wapi? Yerusalemu. Kisha nisubiri Yerusalemu, hiyo ahadi itashuka. Kwa hiyo hiyo ni definition ya kwanza ambayo nimeileta kuhusu Pentecost. Definition ya pili ambayo inahusu Pentecost ni hivi. Ni siku kuu, yani Pentecost ni siku kuu iliyofanyika Jumapili ya saba baada ya Pasaka. Yani ile siku ya Pasaka kuenea mwezi wa 4, unaanza kuhesabu wiki moja ya pili ya tatu hadi kufika ya saba, unaingia mu Pentecost siku ya leo ambayo tumesimama. Pentecost definition ya pili, ya tatu samani, inasema Pentecoste ilikuwa siku kuu kubwa ya pili katika mwaka wa Kiyahudi. Ilikuwa siku kuu kubwa ya pili katika mwaka wa Kiyahudi. Ilikuwa ni siku kuu ya mavuno ambapo mazao ya nafaka yalitolewa kama malimbuku kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Pentecoste ilikuwepo kwa Wayahudi, ilikuwepo. Ilikuwa siku kuu ya pili katika mwaka wa Kiyahudi, siku kuu ya pili. Sijui kama ya kwanza Pasaka, ya pili hii Pentecoste ambayo tunasherehekea leo. Sasa walikuwa wanasherehekea kivipi? Walikuwa wanasherehekea kupeleka nafaka. Nafaka ni grain offering, yani sadaka la mazao. Labda umepanda mahindi, umepanda mbegu fulani, ukavuna, ukasherekea Mungu na kwenda kutoa limbuku. Limbuku linatolewa kabla hujakusa chochote, unaenda kumpatia Mungu. Kama itakuwa ndoo moja ya karanga ambayo katika mavuno yako unampelekea Mungu. Sasa siku hii ya Pasaka, wale Wayahudi walikuwa wanachukua nafaka zao zote, wanasherekea kwenda kupeleka nani ndani ya nyumba ya Bwana kama malimbuku kwa Mungu wetu. Hiyo ni agano la kale. Agano jipya akasema hivi, kwa jinsi hii katika kanisa uashiria mwanzo wa mavuno ya Mungu ya roho ulimwenguni pote. Wa mavuno wa roho, Mungu anavuna roho ulimwenguni mote. Wale walikuwa wanavuna mazao, wanapelekea Mungu sadaka. Leo sasa sisi wa agano jipya tunapelekea Mungu roho zetu kama limbuku la maisha yetu, kama sadaka kwa Mungu wetu. Sasa akasema katika kitabu cha Yoeli kilitoa unabii juu ya Pentecost kikasema, wana wenu waume kwa wake watatabiri siku ya Pentecost,
Wazee wenu watahota ndoto siku ya Pentecost. Na vijana wenu wataona maono siku ya Pentecost. Yani siku ambayo Roho Mtakatifu atashuka. Atashuka tu ila kuwachi huru. Ila kuwachi tena kwa tabia yako. Atakuja na vipaji na karama ndani ya kanisa. Atakuja na vipaji na karama ndani ya mwanadamu. Akishuka kwangu, Lisa naweza kaniletea niwe naona vision kwenye ndoto. Niwe naona maono, niwe naona, niwe naota ndoto, niwe natabiri kulingana na vile Roho atakavyoniamua kuniachia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tusome katika kitabu cha Yoeli. Tunapigwa na homa, mafua yanatupiga lakini tutaweza katika jina la Yesu Kristo. Yoeli. Yoeli sura yake ya pili. Yoeli, kama ulishakuwa tayari, unaweza ukasoma Yoeli sura ya pili, mstari wake wa 28 hadi 23 hadi 29 samani. Yoeli sura ya pili 28 hadi 29. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko tayari unaweza ukasoma. Mimi nishafika tayari. Na kwa ajili ya hiyo, acha mimi nisome. Yoeli sura ya pili, mstari wa 28 hadi 29, akasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume wa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono, tena juu ya watu samani, juu tena juu ya watumishi wa wenu, wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Bwana Yesu asema asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona hapo tayari Roho Mtakatifu anashuka na kuacha vipawa ndani ya kanisa. Siku ya Pentecoste Yoeli anatuambia unabii ya mambo yatakayotokea siku ya Pentecoste. Kwanza kitabu cha Yoeli kiliandikwa mwaka wa 835 hadi mwaka wa 830 kabla ya Kristo, yani kabla Yesu kuzaliwa kitabu kikaandikwa. Aliandika kitabu hichi ni Yoeli, na kitabu hichi ni kitabu bahazi ya vitabu ya unabii, ni kitabu cha unabii kati ya vitabu vingine vya unabii vilivyokuwa ndani ya Biblia. Na kinazungumzia zaidi sana, kitabu cha Yoeli kinazungumzia zaidi sana siku ya Bwana iliyo kuu na ya kutisha. Siku ya Bwana iliyo kuu na ya kutisha. Yoeli alionyeshwa siku ya leo ambayo tunasherekea ni siku kuu yetu ya Pasaka, ya Pentecoste samani. Akasema siku ile Bwana atamimina roho yake kwa kila atakayekuwa na mwili. Siku hiyo wana wenu waume na wake watatabiri. Siku hiyo wazee wataota ndoto. Siku hiyo ya Pentecoste vijana wataona maono. Watena kwa watumishi wenu wanawake na wanaume nitaimimina roho yangu. Leo tumesherekea sasa kutimia unabii wa Yoeli. Kama vile nani Pentecoste Roho Mtakatifu aliposhuka wakati wa mitume walipokuwa Yerusalemu kwa kusubiri Roho Mtakatifu, watu walianza kushangaa. Hawa watu wamelewa. Lakini wengine wakajiuliza wakasema hapana, ni saa 3 za asubuhi, hawawezi wakalewa saa hizi. Ni nini? Ndipo Petro akaambia watu wa Yahudi na wengine nao kaa Yerusalemu, mjui sivyo mnavyozani ninyi, hao watu hawajalewa, bali nikumbukeni neno lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba siku ile nitamimina roho yangu. Kuna watakao tabiri, kuna watakao tandoto, kuna watakao na maono siku ya Roho Mtakatifu ikishuka.
Roho Mtakatifu haji kwetu kwa kutufanya sisi tu walevi. Roho Mtakatifu haji kwetu kwa kutufanya sisi tu watu wa kiburi. Analeta vipawa ili vifanye kazi ndani ya kanisa la Mungu. Analeta na kuinua vijana ili watumikie Mungu. Analeta na kuinua waumini wachungaji amesema tumishi nao watapata Roho Mtakatifu. Ili vipawa ambao hizo nguvu ambazo watakazozipata wapate nini? Wafanye kuwapate kuweze kutumikia Mungu na kulisimamisha kanisa la Yesu Kristo. Wa mitume walijazwa na Roho Mtakatifu. Walipojazwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema ndipo Petro akasimama pamoja na wale 11. Akaanza kuhubiri. Kwa siku moja kwa kipawa kilichokuja na Roho Mtakatifu, kwa nguvu iliyokuwa na Roho Mtakatifu ndani ya mitume, kwa siku moja watu 3,000 wakaokoka na kubatizwa. Tunaposema Roho Mtakatifu, kushuka kwa Roho Mtakatifu, atusemi kitu ambacho ni cha kawaida. Hiyo ni supernatural. Biblia inasema Mungu ni roho yule yule. Yaani wakati Yesu alipopaa mbinguni alishuka Mungu yeye mwenyewe lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Akawa juu ya watu wa watumishi wake wote. Sasa wana wenu waume kwa wake watatabiri. Mojawapo ya matokeo ya msingi ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu itakuwa ni kuingizwa na kuachiwa karama za unabii. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya kanisa, lazima pawepo unabii. Wawana, sio tu unabii hapa hujasema wachungaji wenu watatabiri. Watu wana confound kati ya mchungaji na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye ajali mchungaji. Kwa nini hapa anasema wana wenu watatabiri? Wanawake wasichana watatabiri. Wavulana watatabiri. Kwa nini anasema wachungaji watatabiri? Yaani hanakuja kwa kila mtu. Ahati kwa title. Anakuja kwa kila mtu aliyetii jina la Yesu Kristo. Sasa tunapokuwa ndani ya kanisa na Roho Mtakatifu akiwa ndani ya kanisa, lazima pawepo kuota ndoto za mbinguni na kuonyeshwa na Mungu. Lazima pawepo kutabiri. Kwa maana hawezi akawa ndani ya kanisa afu aishi bila kufanya kazi. Na ila hazi kufanya kazi, atachagua watiifu ndani ya kanisa. Wanaokubali kutubu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wenu watatabiri. Akasema, uzirisho wa Roho kupitia karama zake unafanya uwepo wa Mungu kati ya watu wake kujulikana. Yaani uzirishi wa watu kujazwa na Roho Mtakatifu na vipawa vyake kuanza kutenda kazi vinaonyesha nguvu, uwezo wa Mungu kujulikana. Unajulikana kwa wanani? Unajulikana kwa wale ambao bado hawajamjua Yesu Kristo. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu na tunatenda miujiza kupitia Roho Mtakatifu. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu na tunaimba nyimbo kupitia Roho Mtakatifu. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu na tunahubiri mahubiri kupitia Roho Mtakatifu, nguvu zake zitaonekana. Wale ambao bado hawajaamini Yesu Kristo watakiri ya kwamba pale kuna Mungu. Hawa wana Mungu. Mtume Paulo alitangaza kuwa iwapo kanisa litatabiri, mgeni asiyeamini atalazimika kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Ukitaka kusoma hapo Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20 na 24 hadi 25. Tunapokuwa tunatabiri ndani ya kanisa, sio kila unabii ambao tunaona eti unatokana na kuzimu. Hapana, Roho Mtakatifu Mungu hadi leo anatenda na anaongea na watu. Roho Mtakatifu hadi leo kanisa, kuna watu ndani ya kanisa wanaotabiri, kuna wanaonyesha maono, wanaota mandoto. Leo bado Mungu anatumia hizo njia. Tunapokuwa sasa tunatabiri na yale tunayotabiri yanakuwa ni kweli, yanatokana kutukusu Roho Mtakatifu, itakuwa ishara ya Mungu kuonekana kwa watu ambao bado hawajaamini Yesu Kristo. Kwa nini sasa
watu wanatabiri, lakini ushuhuda zao za unabii na unabii wao unaonekana kama watu wanaopuzia. Siku zote na kila wakati uishi katika dunia hii, utambui ya kwamba Mungu ana adui mkubwa, na Mungu ana adui mkubwa ambao ni shetani, lakini ana watendakazi wengi huyo shetani tena, ambao watendakazi wengi wa shetani wanajigawa kwa mara mbili. Wa kwanza wanatumikia shetani na wanajua sisi kabisa tunatumikia shetani. Wao wanajua. Walienda wakabudu, wakafungua kanisa la shetani, walienda wakabudu, wakaomba pesa kwa shetani, walienda wakamsujudia shetani, wakapewa, na wanajua, wachawi wanajua. Lakini wengine hawajaokoka, shetani anawatumia bila wao kujua. Watakuwa wa kwanza kusimama na kuanza kupingana na unabii wa Mungu unapotolewa. Watakuwa wa kwanza kupingana na unabii na mtumishi wa Mungu anaposema neno. Na hao usizani utawakuta tu nje ndani ya kanisa, nje ya kanisa. Wamo ndani ya kanisa. Ambao watasimama kupinga unabii wa Mungu. Huyo sio Mungu. Anaweza kawa mchungaji wako, lakini akapinga nguvu za Roho Mtakatifu. Akasema hapa hatutaki mafundisho ya Roho Mtakatifu. Alishawahi kushuka basi, alishaishi ndani yangu basi. Lakini tunaambiwa siku hiyo kama leo watu watatabiri. Watu wataona. Watu wataota ndoto, wataona mavision, wataota ndoto. Roho Mtakatifu bado anatenda kazi hadi leo kwa kufanya watu watabiri, kwa kufanya watu waone maono, kwa kufanya watu waote ndoto za Mungu zipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu shetani naye anaingiza watu na wao waseme uongo, wafanye hivi wapate pesa wengine. Lakini tunazungumzia siku ya leo ambayo ni siku ya kudhihirisha ufalme wa Mungu, ama Mungu kuishi ndani yetu, kushuka tena hapa duniani na kutuongoza katika njia ya Roho Mtakatifu. Anasema kanisa, tukiwa tunatabiri, tukiwa na viwango vya Roho Mtakatifu, tukikaribisha Roho Mtakatifu, basi sisi tu watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na mambo haya yataonekana kwa wasioamini, na wale wasioamini nao watafanya nini? Wale wasioamini watakuja na kushuhudia na kukiri ya kwamba Yesu yu kati yenu, Mungu yu kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ulikuwa unabii wa mtume ama nabii Yoeli alioonyeshwa na Mungu katika Agano Jipya. Sasa sisi hata kwanza tuangalie kushuka kwa Roho Mtakatifu. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya pili, mstari wa pili, sabari mstari wa kwanza, ahadi wa nne. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, kama uko tayari usome kwa sauti kubwa katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma? Yeah. Matendo ya Mitume sura ya pili, tunaanzia mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, amen, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafula toka mbinguni uvuli kama uvuli wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Amen. Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa ni kushuka kwa Roho Mtakatifu. Kitabu tulichokisoma mbele kilikuwa kitabu cha unabii, ambacho ni unabii ambao Yoeli alionyeshwa na Mungu. Mtu yeyote ni nabii, ambaye ni nabii anaonyeshwa mambo na Mungu, aonyeshwe mambo na yake mwenyewe. Anapokuja peke yake ni yake yeye, huyo sio nabii ambaye tunajua.
Inapotoka kwa kuzimu, huyo sio nabii tunamjua. Tunasema yule alionyeshwa na Mungu na Mungu akatimiza. Leo Roho Mtakatifu akashuka kama tulivyotoka kusoma katika kitabu cha Matendo. Hivi mwandishi wa kitabu hichi cha Matendo ya Mitume ni Luka. Mada kuu inayozungumzwa katika kitabu hichi ni hivi: injili kuenea kwa ushindi kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kimeandikwa tarehe mwaka wa 63 baada ya Kristo. Ukiangalia kutoka Yohani, unabii wa Yohani wa 835 hadi 830, ukifika hapa wa 63, ukiangalia vizuri utakwenda kukuta kama miaka 700 ambayo imepita. Yule alitabiri siku hii watu watakuwa hivi, wataongea kwa lugha, watatabiri, wataota mandoto, wataota maono. Akakaa kimya Yoeli, labda akafa kaisha, watu labda wakasahau unabii wa Yoeli wakampuzia. Baada ya miaka 700, ndio mara huo angalisho na unabii. Kuna watu wanaweza katolewa unabii leo, wewe ukaupuzia, bora miaka 2 imepita, miaka 3 imepita, unaweza ukatabiriwa kwako ukafa bila kuona unabii, lakini ukatimia kwa mtoto wako, ukatimia kwa wajukuu wako. Kwa hiyo unapopewa unabii wa tahadhari, rekebisha tabia yako. Unapopewa unabii wa baraka, zidi kuomba Mungu azidi kukupatia jibu na ukaribishe baraka zako. Lakini ukipuuzia unabii, utaenea alfu siku ambao utaanza kusema acha niombe, itakuwa labda too late. Miaka 700, generation 7 zikapita. Wakaja wa mitume siku ya leo wakawa pamoja mahali pamoja, wapi? Yerusalemu. Hawa walikuwa pamoja kwa kuimba, walikuwa pamoja kwa kusali. Biblia inasema aliyekuwa hana mavazi alipewa vazi, aliyekuwa hana chakula alipewa chakula. Hawakuwa na hali ya kusema hiki ni cha kwangu, kila mtu au walikuwa na kila kitu kwa ushirika, kwa umoja, kwa nguvu, wakihimba na kusubiri ahadi ya Roho Mtakatifu, ya ahadi ambayo Mungu aliwaambia ama Yesu aliwaambia, ya kwamba kuna ahadi ambayo mimi Yesu nimepewa na Baba, ya kwamba kutashuka, nitawapatia ahadi, nendeni Yerusalemu, msianze kazi ama kufanya chochote kabla hamjaona ahadi ya Roho Mtakatifu. Wa mitume wakao kwenye kaa, wakao wanahimba, wanasaidiana kwa moyo nzuri, wakatengeneza maisha yao. Roho Mtakatifu akashuka. Aliposhuka, Biblia inasema ndimi upepo kaanza kuonekana. Maonyesho ya nje ya Roho Mtakatifu, sio eti ule upepo ndio mwenyewe, lakini yale yalikuwa maonyesho, bali Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya watu. Lakini ule uwepo, tunaposema uwepo sio mtu, sivyo? Na si uwepo wa kitu fulani, tunahisi uwepo wa Mungu siku ya leo. Karibisha uwepo sasa. Kama unaona uwepo wa Mungu upo, karibisha Mungu akae, asiondoke. Roho Mtakatifu anaposhuka, aliposhuka, alijionyesha hata macho ya mwili yakaona upepo physically. Roho Mtakatifu aliposhuka, watu wengine wakana ndimi zikagawanyika kama za moto, zikakawakalia kila mtu. Roho Mtakatifu aliposhuka, watu wakaanza kuongea kwa lugha tofauti tofauti. Ndivyo alisema kitabu hapo. Kilichofanya Roho Mtakatifu ashuke ndani ya wamitumi, si kwa sababu tu ya ahadi, bali kwa sababu ya utiifu waliotii neno la Mungu. Petro alianza kuangalia unabii wa Yoeli. Miaka 700 kulikuwa unabii uliotolewa. Leo Yesu alituambia atatupatia unabii huu huu, limetimia lile neno. Na kama lile neno limetimia leo, watu wengine wakaanza kuona, watu wanaanza kuongea. Mimi ni Mbembe, sijui Kichina kabisa. Lugha zilizoongelewa pale. Mimi ni Mbembe, sijui Kichina, lakini ghafla nakaanza kuongea Kichina. Watu wakaanza kushangaa. Huyo si Mbembe. Lakini mbona naongea Kichina na tunamsikia? Huyo ni Mfuleru. Ajui Kibembe, hajawahi kukisikia. Lakini anaongea Kibembe pale. Sisi hapa tunakisikia. Ni maajabu. Hata kama nikiongea Mkibembe mimi, wengine pale wanasikia, wengine pale wanasikia. Walinena kwa lugha
tofauti tofauti lakini za hapa duniani za kibinadamu. Hawakunena shoko lokopuka, hawakunena mama mama baba bara papa, hawakunena dudu gugu gugu, walinena lugha ambazo hawazijui na wala hawajawahi kuzisomea za hapa duniani. Watu walipoona mambo haya ndipo wakaanza kustaajabia maajabu walioyaona. Anaongea hii lugha, maana kulikuwa makabila watu kutoka Libya, kutoka Rabuni, kutoka wapi na wapi walikuwepo hapo. Kila mtu anakuja na lugha yake, lakini ghafla tu mtu akaanza kusikia Kibembe, mtu akaanza kusikia Kiburundi, mtu akaanza kusikia Kiaboritino, mtu akaanza kusikia lugha tofauti tofauti, na tukawa na wengine wale waliokuwa wanahudhuria wakawa wanashangaa. Siku ya Pentekoste, hayo ndio maajabu yaliyoonekana katika siku hiyo. Sasa katika wakajazwa Roho Mtakatifu. Nini maana ya kujazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste? Sisi kama kanisa, wengi leo wanaandaa vyombo, wanapiga muziki, wanadunda, wanaruka, wakizani ndio Roho Mtakatifu ameshuka. Siku yetu Roho ameshuka. Ni nini maana ya kujazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste kwako, kwangu na kwa mtu yeyote ndani ya kanisa hapa, ama kwa kanisa lingine huko, ama kwa maombi mengine kule? Ni nini maana yake? Maana ya kwanza ya kujazwa Roho Mtakatifu ilimaanisha mwanzo wa kutimia ahadi ya Mungu katika Yoeli 28:29. Yoeli 2:28-29. Kumwagwa Roho wake juu ya watu wote, ya watu wake wa samani, ya watu wake wote katika siku za mwisho. Cha kwanza maana ya kumwagwa Roho Mtakatifu ya Pentecost ambayo tuko nayo leo sio kucheza muziki. Cha kwanza tumeona maana ni kutimia kwa ahadi kwa unabii aliyonena Yoeli, ya kwamba siku leo ambayo tumesimama sisi kama Kristo tutapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameshuka, ahadi ya Mungu, unabii wa Yoeli, ahadi ya Yesu Kristo imetimia leo. Nini maana ya kujazwa, ya kumwagwa Roho, ya kujazwa Roho Mtakatifu? Mbili, kwa kuwa siku za mwisho za kipindi hiki zilikwisha anza, kila mtu sasa alikabiliwa na uamuzi wa kutubu na kumwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa siku za mwisho za kipindi hiki zilikwisha anza. Tulishaanza kuishi kwenye siku za mwisho. Ukifika kesho ni siku za mwisho, hatujafika siku ya mwisho ambako Mungu atafunga ukurasa, lakini siku za mwisho zilikwisha anza. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho, kama siku za mwisho zilikwisha anza, tumeambiwa tufanye nini? Tumeambiwa sasa, tumeambiwa kila mtu sasa alikabiliwa na uamuzi wa kutubu na kumwamini Kristo. Kwa hiyo siku ya Pentekoste sio siku ya nini? Sio siku ya Pentekoste sio siku ya kucheza muziki ndani ya kanisa. Siku ya Pentekoste sio siku ya kuleta chakula tukutane na tule, sherehe imeanza. Siku ya Pentekoste kila mtu ameambiwa tumeishi katika siku za mwisho ambako Mungu anaweza kafika anytime. Na kama Mungu anaweza kafika at any time, tunaambiwa sasa hiyo siku ya Pentekoste ni siku yetu kwanza ya kutubu dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tunapotubu dhambi, tunapoondoa tabia chafu ambazo tumeziweka ndani ya kanisa, tunapoondoa mavazi mahovyo hovyo ambayo tunaweka ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu ndipo ataanza kufanya kazi ndani ya kanisa ama ndani ya mtu huyu aliyetubu siku ya Pentekoste. Maana yake ni kutubu dhambi zetu ili tumpokee Yesu Kristo, ili tupokee Roho Mtakatifu. Na tumebaki na maamuzi mengine ya kuliamini jina la Yesu Kristo. Maana ni siku za mwisho. Akasema itakavyokuwa siku za mwisho nitamimina Roho yangu. Kama Roho Mtakatifu tunasherehekea leo, imetupatia reminder nyingine ya kusema tulishakuwa kipindi
cha mwisho ambako mimi wewe kila mtu analazimika kutubu dhambi zake ili apokee Roho Mtakatifu na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Tofauti na hivyo kucheza muziki kwa siku ya Pentecost si kitu. Tofauti na hivyo kuja kula last supper meza ya Bwana si kitu. Tubu. Kanisa litubu. Kanisa ligeuke. Kuvaa koti na nini bila kutubu ndani ya kanisa siku ya Pentecost ama kwenye maisha mtu. Ni bure. Siku ya Pentecost inatuambia kutubu. Na tuamini Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wakajazwa na Roho Mtakatifu? Ni nini maana ya kujazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste? Tatu. Wanafunzi walivikwa uwezo utokao juu. Siku ya Pentekoste. Wanafunzi walivikwa uwezo kutoka juu. Uliwawezesha kushuhudia Kristo na kuwa watu ambao wangetumiwa na Roho Mtakatifu katika kuonesha kwa kiasi kikubwa waliopotea kuwa wana hatia kuhusu dhambi, haki na hukumu ya Mungu na kuwarejeza katika wokovu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walipokea uweza utokao juu uliwawezesha kuwashuhudia Kristo na kuwa watu ambao wangetumiwa na Roho Mtakatifu katika kuonesha kwa kiasi kikubwa waliopotea kuwa wana hatia kuhusu dhambi, haki na hukumu ya Mungu na kuwarejeza katika wokovu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Pentekoste wa mitume walipopokea Roho Mtakatifu walijazwa Roho Mtakatifu wakawa wanafanya vitu kwa kipande ama kwa kiasi kikubwa ambacho kilionekana kwa watu hivi. Wale wasio walipopokea Roho Mtakatifu, wale wasio muamini Yesu Kristo waliopotea wapate kujua, yani Roho Mtakatifu atakugeuza, atakukutumikisha kwa nguvu zake. Mtu mwingine aliyepotea akiona matendo, akiona tabia zako, akiona mwenendo wako wewe na Mungu wako na Roho Mtakatifu wako, wapate kujua ya kwamba kama hao ndio wanavyoishi hivi, kumbe mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo anaanza kujua dhambi yake, anaanza kujua hukumu na haki ya Mungu, na kwa sababu ya hiyo watarejea kutoka wapi? Duniani na kuja kuingia kanisani. Kwa sababu mienendo ya mitume ilionekana ya kwamba walikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu na ukajazo, na wengine wakaanza kujihukumu, wakaanza kuona wana haki mbele za Mungu, wakifa watenda kuzimu, wakifa watakufa kabisa na kwenda lolote huko. Wakasema kwa hii acha nirejee niende kwa Mungu. Wakaanza kutubu dhambi zao, wakaanza kubadilika. Kama mienendo yetu ndani ya kanisa haijakuwa tofauti na ya dunia, hatujawa na Roho Mtakatifu. Utaleta mwingine anavaa suruali, wewe mwenyewe unavaa suruali mwanamke. Tena mwambia mwanamke mwenzako aache kuvaa suruali. Ataanza kukucheka. Wewe mwenyewe unakuja tumbo liko wazi ndani ya kanisa. Utaenda kumhubiri mwingine aliyepotea anaovaa tumbo wazi, ataanza kukucheka. Lazima kuwepo na utofauti ili wale wajue dhambi zao, wajue hatia yao, wajue haki na hukumu ya Mungu, ili siku moja wapate kutubu na kurejea kwa Yesu Kristo na kuwa wana wa Mungu na kutumikia. Matendo yetu yatawakilisha Roho Mtakatifu. Kama tumesema mimi ni mchungaji, lakini bado nateta, bado napiga, bado naua, bado nachukiana na watu, bado hapajawa Roho Mtakatifu. Kanisa, kama tunasema tumekuwa tuko ndani ya kanisa na bado tunasengenyana ndani ya kanisa, bado tunarekodiana ndani ya kanisa, tunachukia huyu, hatutaki huyu auinuliwe, hatutaki huyu apate pesa, hatutaki huyu aongee na pasta, hatutaki huyu awe rafiki na yule. Watu wawili wakiwa kwa rafiki, yule hapa anakasirika, au wawili wanakiongea, yule pale anakasirika, anasema anaweza kuniongea, atambilia yule mwingine.
apajawa Roho Mtakatifu hapo watu wanakusanyika, unaweza kawa ni kwenye maombi unakusanyana mtaimba nyimbo kwa sauti kubwa mkizali Roho Mtakatifu yupo, lakini tabia hizo za kusengenyana zikiwa kwenye maombi, tabia hizo za kutuaminiana zikiwa ndani ya kanisa, hakuna Roho Mtakatifu. Nimesha kuwa labda mlianza naye mkafika mahali mkampoteza, mkabaki kwa kujiendesha kwa akili ilizoea kuifanya, lakini Roho wa Mungu hayupo tena. Lazima sasa kanisa iwe na tofauti. Siku ya leo wengi utakuta wanapiga ngoma kabisa, lakini ni siku ile ni siku ya kutubu, ni siku ya kugeuka, Roho Mtakatifu apate kuingia ndani ya kanisa. Kama kanisa lijageuka miaka yote kwa mnacheza na kutembea uchi ndani ya kanisa, leo Mungu anatupatia last opportunity again ya kusema basi acha tutubu. Acha tugeuke wengine wapate kubadilika kwa nguvu za Roho Mtakatifu zile zitakazo simama ndani yetu. Roho Mtakatifu, nini maana ya kujazwa Roho Mtakatifu? Nne, Roho Mtakatifu alizihirisha asili yake kuwa ni Roho mwenye shauku na jitihada za kuleta wokovu kwa watu wa kila taifa. Alikuwa na shauku na jitihada ya kuleta wokovu kwa watu wa kila taifa. Kwa hiyo tunapokuwa hapa ndani ya kanisa la tunda la wokovu, tukisema sisi ndio tuna Mungu, ama nikiambia mtu toka hapa, ukitoka hapa ukienda huku una Mungu, sio Roho Mtakatifu. Hizo ni distractions. Mungu amekuja kwa kila mtu. Kama ni mwaboriginal anayoimba jina la Yesu kwa, anayeamini jina la Yesu kwa, ni wa kwetu, tumwambatane, tuwe na yeye pamoja. Kama ni mzungu amejazwa Roho Mtakatifu hapo, amejazwa Roho Mtakatifu hapo kanisa la asubuhi ya wazungu, ni wa kwetu. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo na alipewa Roho Mtakatifu huyo ili hawe ndani ya maisha yake na kumuongoza katika maisha yake kwenda mbinguni. Sio tu sisi ni Waafrika ndio tunajua kuomba, no? Sisi wazungu ndio tunajua kuomba, no? Roho Mtakatifu analeta shauku na jitihada za kuleta wokovu kwa mwaborigini, kwa mchina, kwa muhindi, kwa mbembe, kwa mwafrika, kwa mwerope, kwa mwamerika, kwa mtu wa moseani, kwa kila taifa atakaye kiri kuwa Bwana ni mwokozi na kugeuka na kutubu na kugeuka na kutubu na kugeuka. Ula nageuka, ula netubu. Kanisa tunageuka, wanadamu tunageuka. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukupatia shauku ya wokovu, jitihada za wokovu, ubadilika kila wakati. Si kwa mbembe, si kwa mtu mweusi, kwa kila rangi duniani, kwa kila aliyekuwa na mwili duniani, atakaye kubali kuongozwa na Yesu Kristo lazima ageuzwe na Roho Mtakatifu. Sasa wale waliopokea ubatizo katika Roho Mtakatifu walijazwa Roho Mtakatifu siku ile ile ya wokovu wa wanadamu. Hivyo Pentekoste ni mwanzo wa umisheni wa ulimwengu nzima. Tunaposema Pentekoste leo, tunazungumzia kitu cha ulimwengu. Roho Mtakatifu kama ameshuka leo, ameshuka hapa, ameshuka kanisa ya asubuhi, ameshuka Afrika, ameshuka popote pale kwa kanisa lililojiandaa, ama kwa mtu aliyejisafisha, aliyetubu asubuhi, aliyetubu au anaoishi kwenye maisha ya kutubu, huyu anaye Roho Mtakatifu siku ya leo. Tano yake akasema, wanafunzi wakawa wahudumu wa Roho Mtakatifu. Si tu kwamba walihubiri juu ya Yesu aliyesulubiwa na kufufuka, no, sio hivyo tu, au wakiwaongoza watu wengine katika toba na imani katika Kristo, sio hivyo tu, bali pia walipokuwa wanatenda kazi na Roho Mtakatifu, bali pia walisababisha waamini wapya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ambaye wao walipokea siku ya Pentekoste. Wakati mitume walipopokea Roho Mtakatifu, hawakuishia tu kuambia watu Yesu alikufa na kafufuka. Yesu anabadilika, anabadilisha samani.
Yesu ni Mungu, neema ipo, hawakuishia hapo. Lakini kwa wale waumini wapya waliosema nimeokoka leo, waliwekewa mikono na wa mitume na wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa maana na wa mitume walipokea Roho Mtakatifu siku ya Pentecost. Siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka leo. Lakini nataka nikwambie ukweli ya kwamba yeyote aliyekuwa hapa ama yeyote aliyeishi siku ya leo na kufurahia siku ya leo eti ndio siku ya Pentecost, kama hajabadilika, kama hajatubu, hapokei chochote. Roho Mtakatifu alishuka kwa mitume. Cha kwanza, wa mitume walikuwa na umoja. Makanisa yana umoja. Lakini leo wanasherehekea Roho Mtakatifu. Wanasherehekea Mapentekoste. Wachungaji wanapigana, mchungaji aongea na rafiki, mama aongea na yule, lakini leo wanapiga keyboard ya kupokea Roho Mtakatifu. Makanisa vita, ino kanisa sisi ndo wazuri au ndo wazuri vita ndani ya kanisa, lakini leo wanapokea Roho Mtakatifu. Kama tujabadilika na kuachana tabia hizo na kujiona sisi ndo perfect, mimi ndo fulani, siwezi kaongea na yule. Kanisa imekuwa na maasi kila eneo, mchungaji maasi kila eneo, muumini maasi kila eneo, muimbaji wa nyimbo za injili maasi kila eneo, futu kila eneo. Na bado leo tunasema Mungu tusushie Roho Mtakatifu. Tunaalikwa kama waumini wapya tupate kutubu leo na tupokee Roho Mtakatifu. Tupate kugeuka na kuachana na dhambi zetu na kuachana na njia zetu, ili Roho Mtakatifu achukue nafasi. Ndipo hapo mchungaji atapata Roho Mtakatifu, na hata wengine wakiokoka ataweka mikono juu ya watu na kupokea Roho Mtakatifu. Wengine watakuja ataweka mikono juu ya watu na kupokea Roho Mtakatifu. Wengine watakuja ataweka mikono juu ya watu na kupokea Roho Mtakatifu, kwa maana amekutaniwa mtakatifu. Mimi ni mtakatifu. Ndio maana amesema hivi, ndio amesema katika Petro wa kwanza hili, kama sura ya kwanza mstari wa 16, sidanganyiki. Anasema, iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Ili upokee Roho Mtakatifu ukutaniwe na tabia nzuri, ukutaniwe na mwenendo nzuri, mavazi, maisha unayoyaishi yaendane na Roho Mtakatifu kuja kuishi ndani yako. Kama maisha yako hayaendana na maisha ya Roho Mtakatifu, amuendane. Sauti zenu ziende pamoja. Na wala maombi yenu yaende pamoja. Kupiga keyboard ndani ya kanisa, kuruka na kudance, alifai. Upokee lolote kwa Mungu. Mungu anataka tuwe hodi. Mungu anataka kanisa, ile kanisa takatifu lilikuwa nyenyekevu machoni pake. Leo mimi naihita siku ya Pentecoste ya kutubu dhambi zetu ili tupokee Roho Mtakatifu. Sita, kwa njia ya ubatizo huu katika Roho Mtakatifu, wafuasi wa Kristo Yesu walifanyika warisi wa huduma yake hapa duniani. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, waliendelea kufanya na kufundisha mambo yale yale ambayo Yesu Kristo alifanya na kutenda na kuyafundisha. Yesu Kristo, kama unapopokea Roho Mtakatifu, au walipopokea Roho Mtakatifu, waliendelea na wao kufundisha mafundisho yale yale Yesu Kristo alifundisha. Waliendelea kufanya miujiza yale ile ile ambayo Yesu Kristo aliitenda. Unaona? Sasa tunapopokea, tunaposema sisi ni kanisa, tunajiita ni wa Kristo, lakini haupendi ndani ya kanisa lako kuhubiriwa holiness, utakatifu wa kuondoa makeup ndani ya kanisa, mavazi ya suruali na tumbo wazi na migongo wazi, marushe benzi na makofi na kuongeza makalio na mashavu fake na mapua fake, au utavyoondoa ndani ya kanisa, uwezi ukapata Roho Mtakatifu. Na mafundisho yako hayajaendana na mafundisho ya mtu aliyepokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliwafanya hawa walipopokea wakaanza kufundisha kama Yesu alivyofundisha. Wewe unasema uwezo ukafundisha, uwezo ukakataa mwanamke kuvaa suruali ndani ya kanisa lako. Uwezo ukakataa mwanamke kuweka wigi, meshi, vitu vyote fake ndani ya mwili, kubadilisha rangi, uwezi ukamfundisha hivyo.
una Roho Mtakatifu, unajibeba kwa akili yako ama kwa hekima ya kishetani. Lakini aliyepokea Roho Mtakatifu, kwa nini anaitwa mtakatifu? Kwa sababu ameokoka, ana dhambi ana ila, na anapotaka kudumu ndani ya mtu anahitaji utakatifu. Anapotaka kushuka ndani ya kanisa anahitaji utakatifu. Unasema mpokee Roho Mtakatifu, lakini unataka kufundisha mafundisho ambayo Yesu alifundisha, una Roho Mtakatifu. Unasema unataka umempokea Roho Mtakatifu leo na unataka kusikiliza mafundisho ambayo Yesu alifundisha, una Roho Mtakatifu. Unasema unapokea Roho Mtakatifu na unataka kuamini miujiza ambayo Yesu Kristo aliifanya, una Roho Mtakatifu. Nimeokoka, lakini ukihubiriwa holiness, achana na hiki na hiki na kile, ndipo uone Mungu, unakimbia kanisa. Una Roho Mtakatifu. Lakini leo ametoka kukimbia kanisa, kesho jana huko wanahubiri ama last week ama last year, kule wanahubiri kuacha makeup, kule wanahubiri kuacha suruali, kule wanahubiri kuacha mambo yote ya kidunia, mimi sitaki, nataka nigeuze rangi, wakakimbilia kwenye kanisa lingine. Leo sasa, siku ya leo, unasema Mungu shuka Roho Mtakatifu ashuke. Una Roho Mtakatifu. Bora ukimbie kanisa kama kanisa alisema kweli, kuliko kukimbia kanisa wakati kanisa linasema kweli. Nilialika mtu fulani hapa, nikamwambia njoo kwenye kanisa letu. Kaniandikia message ndefu sana. Akasema kwenye kanisa lako siwezi nikaja. Akaniambia wapi aweze kuja ndani ya kanisa hili. Mafundisho unatuhubiri tuache hiki. Anaona nikija huko kwa mavazi yangu na tabia yangu naweza nikaja nikakwaza watu. Cha kwanza nikasema asante Mungu, kama ni hivi watu wanavyonichukulia, ulikimbia kanisa kwa sababu ya kweli, mimi nakubali hilo, niwe wawili, tuwe watatu, tuwe 20, lakini tusimamie hiyo kweli. Wale watakao kwenda watakao penda kweli na twende mbinguni. Kuliko nikaribishi kila mtu alafu waje waliharibu kanisa langu. Kama unakimbia kanisa kwa sababu message inagusa tabia zako, na ukaingia eneo ambako hakuna message inayogusa tabia yako, ukifa kanisa hilo kwanza limekufa kiroho, mchungaji amekufa kiroho, na wewe mwenyewe umeenda pale, umeenda kufa kiroho zaidi. Ukifa utaenda kuzini. Wa mitume walipokea Roho Mtakatifu kwa umoja na upendo walionyesha, ushirika na utiifu kwa ahadi ambayo Yesu alionyesha. Bado Yesu anatupatia ahadi ya sisi tuweze kutubu. Ana sauti yake inakuja kwa kila mtu, tutubu, tuwe na umoja, tuwe na upendo. Kanisa, hapo ndipo tutapokea Roho Mtakatifu. Tofauti na hivi, tunaweza tukajisumbua bure. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuombe.